tutaandaa utaratibu wa kuhakikisha vijana wanapata ujuzi kabla hawajamaliza. Nyie ni mashahidi, unapomaliza chuo unakwenda kwenye usaili, alafu unaulizwa what is your experience. Sasa mtu anauliza mimi nimesoma, hiyo experience nimeipata wapi? Sasa Mheshimiwa Rais alisema swali hili lazima lipatiwe majibu, na hivi ninavyozungumza tayari mpango maalum wa kukuza ujuzi na ajira kati ya serikali na sekta binafsi kupitia Wizara ya Elimu walisaini makubaliano hayo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2026, ambao makubaliano haya yanaanza kusaidia vijana sasa mnapokuwa chuoni muwe na muda na nafasi ya kwenda kufanya kazi kwa vitendo katika mashirika na makampuni binafsi yanayopatikana katika mkoa wenu. Na ndio maana ninafurahi sana, nimesikia kiwanda kimefunguliwa hapa cha briquettes cha kuzalisha mkaa mbadala ambacho nimeambiwa kitatoa ajira takribani 200 kwa vijana. Naomba nitumie jukwaa hili kutoa wito kwa uongozi wa mkoa katika vijana watakaopelekwa kufanya mazoezi pale. Tunajua kiwanda kile kitahitaji wataalamu wa umeme, kitahitaji wataalamu wa afya, kitahitaji wataalamu mbalimbali. Katika vijana watakaopelekwa pale kupitia mpango huu, wawepo pia vijana kutoka katika vyuo vyetu ambao wataenda kufanya mazoezi pale ili wajenge CV, ili wanapomaliza vyuo watakapoenda mtaani wawe tayari wana uzoefu. Hayo ndio maono ambayo Mheshimiwa Rais anayo. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, ni kwamba Mheshimiwa Rais amesema ajira hazitatengenezwa tu hapa Tanzania, tutatengeneza pia ajira nje ya nchi. Na hivi ninavyozungumza, tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu vijana takribani 2000 wameenda nje ya nchi kufanya kazi, wakiwemo ndugu zetu maafisa wa usafirishaji wanaofanya shughuli ya bodaboda pamoja na bajaji. Wamesafiri na wameenda na wamepata mkataba, wanaenda kufanya kazi za Star, wana pasipoti zao, lakini cha muhimu zaidi wakifika kule wanalindwa na mikataba na serikali, na waangalia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba wananufaika na fursa hizi ambazo zinatolewa. Lakini mpaka itakapofika mwezi Disemba mwaka huu tunatarajia kupeleka vijana wasiopungua 8,000 katika nchi mbalimbali hapa duniani ili kuhakikisha kwamba wanaenda kupata ujuzi. Na hivi karibuni tutamalizia mkataba wetu pamoja na serikali ya Japani ambao utaruhusu vijana 50,000 waweze kupelekwa katika nchi ya Japani wanaojikita katika ufundi, hasa ufundi wa ujenzi, ufundi wa magari na fani mbalimbali ambazo zinahusiana na ufundi. Na nasema hayo kwa sababu ninyi ni wanafunzi, mnapozifikia fursa kama hizi mwanze kuzitafuta, ili kama una ndoto ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi, nafasi tayari zimeanza kutengenezwa na Mheshimiwa Rais ametimiza majukumu yake ya kuhakikisha tunazipata nafasi hizi. Wako vijana katika wale 2000 wameenda Ujerumani, wengine wameenda Canada, wengine wameenda United Arab Emirates, especially Dubai, wapo ambao wameenda Qatar, wapo wameenda Oman, wapo wameenda Saudi Arabia na wengine wameenda Kuwait. Na ninaamini waheshimiwa viongozi wa ngazi ya mkoa hapa, ninahitaji kwa sababu jukwaa hili limefika hapa, tupate pia vijana watakwenda katika nchi hizi pia kufanya kazi. Naamini jambo hilo linawezekana kwa sababu fursa hizi ni kwa Watanzania wote.